Assalamu alaikum, karibuni Maimuna ERREY'S Kitchen. Leo tunaandaa kuku wa ukwaju. Kwa mapishi haya mazuri, andamaneni nami hadi mwisho wa video hii. Kuku ni nusu kilo, nimemkatakata vipande vidogo vidogo, nikamuosha vizuri, nikambandika kwenye jiko, nikaweka na chumvi kijiko cha chai. Sasa hapa anaanza kutoka ubichi, nitachukua ile kitunguu saumu kijiko vile liloponda, na tangawizi mbichi tatia hapo ndani, nitakoroga vizuri. Hapo vitunguu maji viwili vikubwa nimekatakata, hata tatia hapo ndani ya kuku wetu Takoroga vizuri ishikane na kuku Ukishaiva tutachukua ile pilipili boga moja ambayo nimekatakata, taleka hapo ndani ya kuku pia. Sasa nayo tutakoroga vizuri, tutaacha kwa dakika 3 liive pia. Ukishaiva tutakoroga vizuri, na tutachukua ile pilipili manga ya unga nusu kijiko cha chai tatia hapo ndani Kuku huyu mtamu sana kwa pilipili manga. Alafu siri ya kuku huyu ajua mwenyewe tayari na mafuta. Huna haja weke mafuta. Kuku mwenyewe ana mafuta, huyu haina haja weke mafuta. Tachukua ile dania moja ambayo nimekatakata vipande vidogo vidogo tatia hapo ndani. Takoroga vizuri changanyike na kuku, tuache kidogo hivi. Sasa tutamtukua ukwaju, nimevuruga ukwaju nusu kikombe mzito tamina ndani ya kuku wetu Hii ndio main ingredient hii ukwaju, kuku ukwaju. Kuku kama huyu ni mtamu sana na ana ladha nzuri, kwa hivyo usiogope kuweka ukwaju mwingi. The more ukiweka ukwaju pia ndio unazidi kuwa na ladha kuku wako. Kuku wetu ndio sasa shaiva vizuri, ambaki na rojo rojo la ukwaju, rojo rojo la ukwaju hili. Kuku kama huyu kumbuka hatui maji kabisa, usimtie maji. Kwa hivyo tutazima gasi yetu sasa hii. Andaa kuku wetu kwenye sahani Tutamimina hapo ndani ya sahani. Kwa hivyo kama huyu uko tayari, waweza kula kwa sima, kwa chapati, upendavyo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Natumai mtapenda mapishi yangu na nyinyi mtajaribu. Mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare.